kufanya nini? Kufanya nini? Nilikuambia nitakuharibia mademu wote pako ndipe deni yangu. Deni yangu kwani sasa ukototo umeshona sawa. Umepata mama mwingine tena. Eh? Unatoanga wapi bana? Eh? Unatoanga wapi? Nani wazuri wazuri tu bana. Ish. Ish, ish. Unaongelea nini? Hmm? Unaongelea nini? Mbona umepata mwingine bana? Hmm? Huyu anaitwa nani bana? Mwingine gani? Hmm? Unikumbuki? Ah, sikukumbuki. Ah, ni wana. Tukio siku tukienda usiku pima bana. Tukienda kupima bana. Hata zazi litoka. Usi gani? Mama Lucy bana. Na mimi na mimi niko na miaka 2 bila kuenda usiku. Hmm? Mimi niko na miaka 2 bila kuenda usiku. Ah! Kumbuki bana, last month tukienda kupima bana. Tukienda kupima bana. Hata zazi litoka. By the way, nimekutafutanga. Tukekwa group, unajua zazi litoka. Nikwekwa kwa group ya WhatsApp. Unajua HIV litoka na wewe kwa positive bana. Wewe unajua mimi sikujui na umenisimamisha hapa sasa hivi niko na bebe wangu. Zazi litoka bana. Uko nayo bana. Zazi unajua ni zazi litoka umeanika bana. Umeanika nini? Jina langu umeona. Si ndio Bosco nani ajui Bosco bana. Uko nayo bana. So ufanye hivi. Niachie namba yako tu nikuweka kwa WhatsApp. By the way mimi ndio admin kwa hiyo WhatsApp yenyewe ni nini? Unajua sasa hapo ushaya. Hapa hivi tulikuwa tuna unaona hii pikipiki inakuja hii. Hii nimeita ikuje tuende. Alafu unataka hii pikipiki. Sasa si puta tuko pamoja tutabanja. Tutabanja. Kufanya nini? Kufanya nini? Unaona mimi nilikuambia nitakuharibia mademu wote pako ndipe deni yangu. Deni yangu kwani sasa ukototo umeshona sawa si ndio? Ya shilingi 5. Unajifuna sawa. Shilingi 5. 200 yangu lazima unipatie. Ngoja shilingi 5. 200 yangu lazima unipatie. Utakuharibia, utaioa. Nacho nikwambia utawaioa. Na mimi mali imebaki nitakulipu. Nilipo. Unaweza nipiga mimi? Unaweza nipiga mimi? Unaweza nipiga mimi? Unaweza nipiga mimi? Deni yangu pako nipaje? Nitakuharibia. My girlfriend hapo yote imuta lazima nikuharibie. Nitatangaza hata kama una ukimwi, nitasema uko na ukimwi acha nikwambie. Si huyu ameenda? Umefurahi. Umefurahi. Si ndio, lazima nifurahie. Nitakuharibia na utaioa. You will never marry. Hata wewe nikikupata kesho na kuchomea. Unachomea nini? Utaanza aje? Nitakulipua ona hii. Nitakuchomea. Nitamwambia mtaa. Sasa si leo nikuenda kusikia mzuri. Unaenda kufanya? Si umeukauka. Wewe kwenda kauka peke yako. Mpaka unilipe. Ng'ombe kasia. Blood fuck you. Purchase your tracks today.